kama kuna kitu inaitwa radicalization ama indoctrination, hisia kali ambazo ndugu zetu wamefanyiwa ni watu wa Central Kenya na watu wa Rift Valley. Mimi naambia jamani, ebu rudini nyuma mupime. Je, hayo mambo ambayo mnaambiwa ni kweli? Nimeuliza mtu mmoja wa kutoka Central Kenya, anaambia mimi nampigia kura Uhuru Kenyatta. Kauliza, but why can't you vote for another person? Akanijibu kwamba mimi siwezi kumpigia kura Raila Odinga. Sababu huyo ni mbaya sana. Sababu akiingia huyo mambo yake mabaya sana. Ni nini? Tumeambiwa wewe ni mtu mbaya sana. Atish akiingia ng'ombe zetu zitaenda, mbuzi zitaenda. Nikamuuliza, wewe una hivi sasa Raila Odinga hajaingia, una ng'ombe wangapi? Ama una mbuzi wangapi wewe? Na utakuta asilimia ya watu 80 wanaishi katika hali ya umaskini. Hata huyo mbuzi na ng'ombe na kuku hana, lakini ameimbiwa na watu wake kwa muda kwamba Raila akiingia atakuibia wewe mbuzi na kondoo na wewe mwenyewe huni. Huyo anayekufanya wewe uamini hivyo ndiye anayekufanya wewe usiwe na uwezo wa kufanya biashara, so that you continue to be poor, ndio waje wazidi kuwatawala. Nyinyi ni wazee hapa jamani, mnajua katika maeneo ya Central Kenya ni wachache sana ni matajiri. Wachache sana matajiri. Sio mstahiki, sio? Wengi ni maskini, lakini ndani wametiwa kasumba. Kwa manyinyi mkipeana uongozi kwa watu wengine, mtazidi kuwa maskini. Maskini vipi na wewe tayari ni maskini zaidi? Hamuna mashamba. Msione ni sisi tu, hata watu wa Muranga, watu wa Nyeri wako na shida, lakini ndani ya akili yao wametiliwa kwamba shida zenu ziko mikononi kwa watu wengine, ilhali shida zao zote zimesababishwa na viongozi wao.